Bro, finally dawa ya COVID imepatikana. Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana. Ni aje mzito? Umesikia dawa ya COVID imepatikana? Yes. Kwani unakuanga rada hivi? Ndio. Nataka nikuulize. Niulize. Kiniuliza vitu ya hesabu nakwambia yote. Vaccine ya mtu mmoja ni 1500. Vaccine ya donga ngapi itatosha 47 million people? Billion 5.5. Kiongozi. Nasikia dawa ya COVID imepatikana. 1.5 billion yatosha dawa ya Wakenya wote. Si ucheze kama wewe. Sisi hatuna pesa. Kwani nani yako na pesa? Kuna mtu mmoja peke yake anaunda pesa na huyo ni mtu anaitwa Delaru na anaishi pale Nairobi. Unisaidie namba yake nimuulize basi. Mimi sina. Sisi tutakufa. Shauri yenu, mimi niko nyumbani. Hey, hey. What did you just say? Shauri yenu, mimi niko nyumbani. Na mko na pesa ya kufanya referendum ya BBI? Eh. Si tutumie hiyo pesa then BBI tulie kiasi. Hiyo siwezi. Si ukue serious ama tutaangusha hiyo BBI saa 12 asubuhi. Acha story mingi hapa bana. We'll judge you. Ama tukope China. Tutakopa then tuambie hiyo ndio ya mwisho. Hawata tunyima. Are we being serious? Professor. Yes. Nataka nikuambie kwa kitu. Niambie kunisikie. Huyu jamaa wetu amekataa kuorder vaccine ya COVID. Oh! I don't want those nonsense. Nilikuwa naona tuende China tukope do. Tuende. Safi bro. Sema tuende tu lete. Ni nini na wewe? Msiseme ni mimi. Mimi sijatuma mtu. Wewe nyamaza. Hujatanjwa. Komanda. My friend. Umesikia dawa ya COVID imepatikana? Yes. Najua umefurahi sana. Hakutakuwa na social distance church.